Kwa hiyo umesema cha kupiga pasi ndo kipi? X ni cha kupiga pasi. Nisikize vizuri. Alafu hii box ni ya kupiga shoot. Hii O kupiga cross. Kumtangulizia mchezaji ni hapa triangle. Eh. Kwa hiyo umesema X baba, X ni hapa, hii ndo ya kupiga pasi. X ya kupiga pasi. Ah, mchezo zamani. Kwa kumkata mtu acha usenge bana, nimekwambia.